amefungua. Amechoka. Asha uchua amechoka. Wapi right, wapi right. Sawa, Masha, Masha. Hey, Ibo, nice. Hey, Ibo, Masha. Sawa, sawa, Masha, sawa, Masha. Amechoka. Ibo. Hey, Masha, Ibo, Ibo. Amechoka. Vinya. Vinya, right. Light, Ibo. Maliza na light, Masha. Maliza na light. Oh, eh, wanu meno. Meno kodi peyana. Masha. Masha, u amechoka. Masha, akifuru za tebe na jam. Ibo, tule mnaanda kondo take time, eh? Ibo, we dunia tu. Wea shia choka. Amalizi raundi. Eh, nice one, Masha. Masha, Masha.